Hey guys, this is the Hub TV, the most fascinating stories. Na habari ambayo inatufikia kwa sasa ni kwamba Embakasi East MP Babu Owino criticized the government of William Ruto. Ya history ya e-citizen ambayo government inapendekeza wazazi. Hata ni direction imepeana wazazi walipe ile fee kupitia e-citizen. So national schools. So pale Babu Owino akiwa Kamokoji grounds ambapo ODM wako na mkutano pale, Babu Owino amesema the government of Raila Odinga walikuwa wanapendekeza high school ikuwe free. So Babu Owino anauliza maswali, anauliza kama wazazi wanalipa fee na kuni, wengine wanalipa na ng'ombe, wengine wanapeleka pale hivyo kuku juu hawana pesa, anauliza je, wazazi watatuma kuni ama ng'ombe ama kuku kupitia e-citizen. So sijui maoni yako ni yapi, sijui wewe ni mzazi pale umependa hii maneno ya e-citizen. So let me know in the comment section. My name is Jesse Bull. This is the Hub TV. See you in the next video. Thank you for watching.